カニャンコンカニャンコンカニャンコンカニャンコン。わいわいわいわいわいわいわい。ママ、ママを寝た。あれカニャンコンカニャンコン。どこフィーピどこなしんこどこスピンコンサラフンサワインキウム。What? Who said NMB?Mbona hapa anaota mpiga debe? Au nimesikia vibaya? Oi, Kariako, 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 Kariako! Wewe? Wewe? We choricho? Mimi vipi, mbona wali usiku? Inali na rageni? Maisu uliniambia ni MD? MD? MD kweni ndoni?Managing Director. Managing Director. Sio Managing Director. Mimi sio Managing Director. Yani mimi hapa nilikwambia MB kifupi chake mpiga debe. Inem afukule mwisho kuna D debe yemu mpiga debe. Mpiga debe kifupi chake MD. What? Oh my God.Kichwa kinauma. I can't believe. Oh, yani mimi nimetembea na mpiga debe. Mpiga debe sio mtu. Chotu hae, bwana. Hey.